bwana Makaptula. Mambo vipi kidogo? Safi bwana wewe. Naona upo kidogo. Nipo bwana Makaptula. Wapi tena kidogo? Nilikuwa natoka nyumbani huko naelekea huko. Ngeni. Yaani unajua siamini kidogo kwamba ayuyu kidogo. Wewe baba. Siamini kidogo. Ndio wewe kidogo. Sasa kwa hiyo wewe uamini unanipindua mimi nimekuwa pilau au? Bwana Makaptula, unajua sio vizuri utani wa ajabu kama huo. Kwa nini unapenda sana kunifuatilia ndugu yangu? Au unataka unitoe roho yangu mimi? Huu sio utani kidogo. Ni zama za ukweli na uwazi kidogo. Unajua hapa kijijini kwetu kidogo, sawa? Hiki kisata ni kidogo sana asubuhi kidogo. Lakini kitafika mida jioni kidogo, kisata inakuwa kubwa sana kidogo. Sasa ninachojiuliza mimi kidogo, yale niliyoyasikia kidogo na wewe ulivyo kidogo, ni sawa kweli kidogo? Eti nikuulize makonjo gani kidogo? Wewe hivi kidogo? Ayuyu kidogo? Sio hivyo. Ila wewe sasa unahitaji mimi unipoteze. Kwa sababu gani? Kwa nini unaamua kunifuatilia? Yaani ufanani kidogo na haya mambo niliyoyasikia kidogo. Na ndio maana nakaa najiuliza katika kichwa changu kidogo. Ndio maana makonjo gani kidogo tukifika mtongani kwa Ziziari kidogo, atakaji kuoga na sisi kidogo. Kwa nini kidogo? Kumbe nimegundua kwamba wewe ni hivi kidogo. Makonjo gani uchafu huo kidogo. Sikiliza Makaptula. Kwanza mimi naogaga na nguo kwa sababu umri wangu mkubwa. Umenielewa? Alafu siwezi mimi nikaoga pale mtoni na vijana. Ingekuwa afadhali mke wangu kidogo mimi nakoga naye. Lakini nikaoge mimi kweli pale mtoni na vitoto vile. Mimi siwezi hilo swala. Na ndio maana uaga unaona navaa nguo naoga. Kwa taarifa yako kidogo, nimepata kusikia habari zako nyeti kidogo kwamba wewe jana usiku ulipata goma kidogo. Katika kulikamata goma kuingia ndani kidogo, ukataka kuselebuka nalo kidogo. Ndipo lile goma likagundua. Baada ya kugundua lile goma kidogo, likachoropoka kidogo. Ndio likatupa habari kwamba wewe mambo ya hapa kidogo. Mimi kwanza huyo mwanamke nimempata saa ngapi? Mimi sijampata bwana. Usiniulize hilo goma umepata saa ngapi kidogo. Mimi niliangalia saa kidogo au mimi nilikwepa kidogo. Nimekwambiaje sijapata mwanamke mimi. Usinilazimishe wewe. Nimesikia kidogo. Nimesikia kwamba wewe ni shingo ya kuku kidogo, Shingo ya kuku hiyo. Kuyo kidogo. Au kama unabisa sema kidogo. Niite Masela tuje kukagua kidogo. Sasa Masela njooni kidogo. Nini sasa? Njoo subiri kidogo. Njoo subiri. Makonjo gani? Subiri. Tuheshimiane kidogo. Wewe unakataa? Mimi sipo hivyo, nakwambia sitaki ujinga wako Makaptula. Kwa nini unanifuatilia bwana? Masela njooni kidogo. Njoo sasa unaenda wapi? Njoo. Nini sasa? Njoo wewe. Makaptula. Wewe. Makaptula. Mimi sitaki habari hizo. Unabisha nini? Njoo kidogo. Bwana Chaukucha, mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida ya ushauri. Manake ndugu yangu mimi siishi kwa raha hapa kijijini. Na tena haswa kinaniumiza kichwa sana baada kila ninapokutana na bwana Makaptula. Makaptula kuna kitendo ananilazimisha mimi siwezi. Unielewa? Yaani ananilazimisha niende tohara. Maana yake sijui. Yeye akiniona mimi hata nimesimama na watu ataanza kunitania hapo na nini, lakini sasa najifikiria kuna umuhimu wa kwenda tohara wakati Mungu katushusha tukiwa kwenye maumbile yetu safi. Nifurahisha sana ndugu yangu. Sio nafurahi ndugu yangu. Nikwambie kitu kimoja. Yaani labda kiushauri nikupe tu ushauri. Yaani swala hilo kifupi halina haja. Bwana. Kwa sababu kama ingekuwa swala la kutahiri lina haja, wewe Mungu leo asingekuleta na viongozi. Yeye mwenyewe angeikata kwa sababu aliona haina umuhimu. Kweli kabisa. Sawa Na ndio maana umewekwa pua hiyo, umewekwa kope za macho, yoyote Mungu ameweka zina maana. Sawa Leo wewe unaambiwa uende ukakate eti. Wanasema wanachonga. Ukachonge sasa. Ile ngozi inaenda wapi? Unazika mwili wako nusu. Ndio. Unazika mwili nusu unabaki nao. Unaonekana una akili timamu. Yaani mimi hicho ndio maana ninachokupendaga bwana Chaukucha. Kukufuata kwangu ushauri huu. Yaani mimi Makaptula ananiuzi. Kila anaponiona Makaptula wewe yani yule kama ningekuwa nina chembe hivi ningemweka atulie kimya. Hivi kwani ukiwa uko na maumbile yako vile vile auzai?
Tena ndio wengi zaidi sasa. Sasa ndugu yangu, mimi ninachokwambia, yani makaptula kitendo kila anachoniona mimi, hata nimesimama na mdada atakuja anafanya hivi. Umeona? Mara yeye mkono wa sweta kuyo. Sasa mimi yule jamaa ananiuzi. Yani ukisikia nimekufa ndugu yangu, ananiua makaptula kwenye kijiji hiki. Kwa sababu makaptula hana ubusara. Kila ataponiona mimi kazi yake kunisengenya tu, watu wote kijiji hichi chote kinajua kwamba mimi sijaenda tohara. Sasa kwa nini ndugu yangu yule ananifanyia vitu vya ajabu kama hivi? Ngoja nikwambie kitu. Sawa Ni kwamba ule ni mpango tu. Sawa wa watu wenyewe, sio mpango wa Mungu. Ule ni mpango wa serikali. Na ndio maana sasa hivi wanafanya swala lile bure. Sema unasikia uleteni huko bure, wamekuja wataalamu bure kuja kufanya vile. Bwana wewe nikupe siri moja. Wale wenzako walifanya vile umalaya. Leo chacha kwa huyu, kesho kacha kwa huyu, kesho kutoka kaka kwa huyu, kwa siku mpaka wanawake 4 5. Sasa wakaona wakifanya vile, wakiwa na ngozi walachubuka. Sasa ina sababu gani makaptula mimi anachonilazimisha? Achana nayo. Hapo sawa ndugu yangu. Sasa mimi basi acha niende. Basi poa. Kwa sababu mimi wewe nakuamini sana. Hamna shida. Bwana cha huku. Ya fresh bwana. Yaani mimi kuna vitu vinanisibu sana. Koleta. Leo ina haki nikwambie wakati tumeonana. Yaani Koleta ujue mpaka usingizini mwangu mimi unanisumbua. Sasa umeota tupote kivipi na? Yaani usingizi si upati, huwa naota na kuwepo na wewe. Kweli Mungu Bwana ana majaribu mazuri. Kwa kutokana hata njozi niliyoiota jana, niko na wewe na naona ghafla huyo unatokea. Nimemshukuru Mungu kwamba ndoto yake anaonipa iko sahihi. Sasa Koleta, mimi kuna kitu nataka nikuelekeze. Mimi nilikuwa nahitaji kuwepo na wewe. Sijaelewa ni nini unamaanisha. Koleta, mimi nahitaji uwe mpenzi wangu. Afu wewe makonjo gani umekaa? Yaani kila siku ni utani tu, sijui upoje. Yaani utani muda wote. Unafikiri utani? Niko serious kweli. Unajua sio utani. Yaani hata walokole wenyewe wanapoona maono lazima wapeleke kwa baba mchungaji. Na ndio maana unaona mimi imekuwa kama wewe mama mchungaji sasa. Nimeamua kuleta haya mambo. Kwa hiyo naomba uniridhie kwa hilo. Makonjo gana kidogo. Naam. Mambo vipi kidogo? Safi makaptula vipi? Safi upo kidogo. Mimi nipo. Naona upo kidogo. Makonjo gana kidogo. Naona upo kidogo. Swaiba naona upo sana kidogo. Nipo ndugu yangu. Mimi nauliza sana kidogo, yani unajua nini kidogo? Yaani shingo ya kuku kidogo. Sikiliza bwana makaptula bwana matania sio mazuri bwana. Kwa nini lakini wewe niache kwanza basi nimalizane naye tu huyu. Hamna kidogo makonjo gana kidogo. Hamna kidogo. Bwana makaptula bwana, hebu acha mambo yako bwana wewe. Kwa nini unapenda utani wa ajabu kila wakati wewe utani tu bwana? Kwani makonjo gana kidogo? Kwani huu ni utani kidogo? Eti dada, huu ni utani kidogo? Huu sio utani kidogo. Mimi nimeamua tu kufanya hivi kidogo. Vizuri sasa ndugu yangu. Kwa nini unaamua kunifanyia hivyo? Mimi mwenzio ninaongea na mtu. Si shingo ya kuku kidogo. Kuia kidogo. Bwana mimi utani namna hiyo sipendagi bwana. Wewe unanikuta mimi niko na mtu hapa. Dada, naona upo kidogo. Upo na makaptula kidogo. Upo na makonjo gana mzee wa shingo ya kuku kidogo. Kuia. Nilikuwepo kidogo. Shingo ya kuku kidogo. Unajua bwana, huyu jamaa huyu anapenda sana utani wa ajabu. Koleta. Kwa hiyo sasa swala niliko hivyo. Wewe Koleta. Sinaongea na wewe. Wewe makonjo gani kwanza niambie. Anamaanisha nini yule? Yaani yeye kila wakati anapendaga kunitania utani huo. Mara kuku kishingo, nini sijui sweta. Uwaga kipindi cha nyuma nilikuwa napenda sana kuvaa masweta. Umeona? Kwa hiyo yani yeye ananichukuliaga hata muda huu wa baridi. Si umeona leo hali hiyo? Tena linapenda utani wa kijinga hili jamaa hili. Hapana. Kweli? Subiri, ngoja kwanza tuone. Sasa. Koleta. Tulia wewe. Ngoja njoo basi tumalizane tu. Yaani mtoto alishakubali huyu. Yaani makaptula unajua ana utani wa kijinga huyu. Yaani huyu jamaa bwege kweli yani. Kashaniharibia hapa sasa hivi. Yaani kijiji hichi
Bwana Makaptula yeye kazi yake kila ataponiona mimi ndio kuniharibia. Tukasharibu hapa saizi hivi. Kweli jamani? Huyu ananitafutia nini kwenye hichi kijiji mimi? Hii swala arudie tena aone. Koleta. You are me kidogo. Mbona sijakuelewa ulichokiongea pale kama umeniacha Chalinze? Nimekuachaje Chalinze kidogo? Au kwa tukio lile kidogo sawa? Wewe hujaelewa nini kidogo? Au kukuacha mimi Chalinze imekuwa shida kidogo? Au safari yako ilikuwa inajimuvuzisha mpaka Morogoro kidogo? Ujue Kaptula. Sasa nikwambie sisi wote ni watu wazima. Wewe ni swala tu la kuniambia. Umefika pale, umekuja. Mara shati unalinyosha kabisa kwenye mikono huko unamwambia mzee mikono ya sweta. Kutoka hapo haijatosha unamuita shingo ya kuku. Shingo ya kuku hujatosha umeinama kabisa. Mkono wa sweta huko unapepesa huko chini. Sasa mimi sijaelewa maana yake ni nini kumwambia wewe bwana hivyo afu mwenzako kaa anaongea lakini humuelewi. Sitaki utani. Umekazana. Sasa utani wa aina gani afu mbona sijaelewa nini mlikuwa mnamaanisha? Niambie. Mimi yani wewe mimi kufanya hivi kidogo sawa? Wewe hujaelewa nini kidogo? Au mimi kufanya hivi tatizo nini kidogo? Au labda wewe uniambie kidogo, unifafanulie kidogo ambapo wewe hujaelewa wapi kidogo? Swali lako ni zuri. Ambapo sijaelewa ni wewe kumwambia mwenzako mkono wa sweta huku unaonyesha ishara, kumwambia shingo ya kuku huku unainama chini huku. Sijaelewa, niambieni. Kwani na matatizo gani yule bwana, kuna shida gani au kuna kitu gani ambacho unakijua mimi sikijui? Kwani siri kidogo? Yule bwana ni shingo ya kuku kidogo. Yaani mimi kufanya hivi ni kweli yule jamaa yuko hivi kidogo. Sasa wewe unaponiambia kidogo kwamba hujaelewa nini kidogo? Kaptula bado unaniacha Chalinze. Yaani mimi sielewi unachokiongea, bado hujanielekea, sielewi. Aha, kumbe kidogo. Sawa. Labda nikunongoneze uende utaelewa kidogo. Yule bwana kidogo sawa, hajaenda sehemu maeneo kidogo sawa, kwenye jando kidogo. Yaani sika nusu sika robo kidogo sawa. Kwani ni siri kidogo? Kaptula wewe muongo, umejuaje kama hajaenda? Analijua bwana Shakimu kidogo. Za moyoni analijua kidogo. Bwana Sangeni naye analijua kidogo. Sembuse wewe kidogo. Hapa kijijini kote wanajua mapungufu ya yule bwana kidogo. Wewe ulikuwa wapi kidogo? Au wewe wapi kidogo? Wewe ni mbea Kaptula, kama ni kweli. Mbona ulivyoongea yule kapani amekasirika kama nini? Yule kimemuuma kwa sababu ni jambo la ukweli kidogo. Tukienda naye mtoni mtongani kwa Ziziari kuoga kidogo. Tukimwambia baba, mbona unaoga na nguo ya ndani? Msichunguze maisha yangu kidogo. Kumbe ana mapungufu yake, anayaziba. Kumbe watu ndio hapo tumemgundua kidogo sawa, kwa sababu ya mtu mmoja kidogo. Ndio tumemgundua kidogo kwamba ana mapungufu. Hasa anashindwaje kwenda hospitali, kwenda kufanywa tohara kidogo? Jamani. Sasa haya maisha ya kuishi hivi